Nimekuja kusikiliza wito. Mimi nashukuru kwa kuniheshimu mpaka kufika hapa. Ila jambo ambalo nimekuitia hapa, nahitaji tu kukwambia naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea hapo nyuma. Nimekuita hapa ili nikwambie unisamehe sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sielewi ile akili ilikuwa ya kwangu au ya mtu mwingine. Lakini sasa hivi nimeshajielewa na nimejigundua kuwa mimi nakupenda. Nimekuita hapa ili nikuombe msamaha, na kwa sasa hivi nipo tayari kwa lile jambo ambalo ulikuwa unalihitaji. Nipo tayari kabisa. Ducho, mbona umekuwa kafungu la kukosa? Kwa nini? Umeshachelewa Ducho. Kwa muda nilokuwa nakuhitaji mimi ndio ulikuwa muda sahihi. Ila kwa sasa Ducho umeshachelewa. Na kama umenitia upuuzi huo, Ducho, mimi nikutakie mchana mwema. Sharifa! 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 Feti mdogo wangu, kwanza naomba nisamehe sana mimi kuja hapa na Kiko. Ila nililazimika baada ya yeye kuja kuniomba nije kumwombea msamaha kwako. Na hata hivyo Feti, yule mwenzio ameshayatambua makosa yake. Sasa nikuulize mdogo wangu, yale majibu uliyotoa jana ni ulimaanisha au ilikuwa ni hasira tu? Kiukweli dadangu, nilimaanisha. Kwa sababu hakuna mwanakijiji ambaye hajui kitu alichonifanyia Kiko. Kila mwanakijiji anajua hilo. Hata wewe mwenyewe pia unajua hilo. Ila kwa sababu tu ni shemeji yako, ndio maana unakuja kumuombea msamaha. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Hebu vaa viatu ambavyo nimevaa mimi sasa hivi. Vaa usika ambao nimevaa mimi sasa hivi. Vaa changamoto zote ambazo nimepitia mimi sasa hivi. Je, ungeweza kumsamehe mwanaume kama huyo? Alafu pia ambacho hamkielewi, sasa hivi mimi tayari nina maisha yangu, tayari nina familia yangu, tayari nina mume wangu. Sijui unanielewa dadangu? Na hata kama nikisema nimsamehe Kiko, nitamsamehe tu kwa yale yaliyotokea, lakini sio kwa ajili ya kurudisha mahusiano yangu mimi na yeye, kwa sababu tayari nimeshaolewa na nina familia yangu. Sijui unanielewa dadangu? Kumbe umeolewa. Naomba unisamehe mdogo wangu, nilikuwa sijui. Hamna shida. Nimekusamehe yangu.
Sharifa! Sharifa! We Sharifa wewe! Mama mdogo. Unawaza nini muda wote hadi maji yanamwagika hapo? Unajua bili shilingi ngapi? Una shida gani? Nipo sawa mama mdogo. Wakati nakuona uko tofauti kuliko siku zote. Nisamehe tu mama mdogo. Ila mimi nipo sawa. Kwa hiyo unanidanganya? Mimi sikufahamu, si ndio? Sasa endelea na wewe ujinga wako. Moyo umechokwa tamaa, tamani moja tu arijue. Moyoni mwangu yuko asinibague. Yanizidia homa nazidiwa, kanichoma penzi lake, najisi nachanganyikiwa. Mwambieni afungue kurasa, huruma ni hurumie. Naona fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi. Feti, nakuuliza tena. Naomba uniambie ukweli. Hilo tumbo ni la nani? Kiku mumangu, mbona mama siala? Si nimeshakwambia, tumbo ni la kwangu. Si unaona lipo kwangu? Tumbo ni la kwangu. Unanijua vizuri. Nikiwa nimekasirika, nikiwa nipo kwenye masiala. Na pia nimeshaambiwa muhusika wa hilo tumbo. Hivyo basi, kusiwe na kona nyingi. Niambie tu ukweli. Muhusika ujauzito nani? Hebu acha masiala bwana. Kumbe unazungumzia mimba. Mimba si ya kwako. Kiku niache. Utaniulia mwanangu. Ni bora uniue mimi. Unaniumiza Kiku. Umekataa kuniambia ukweli. Unaniumiza Kiku, niache. Kiku unaniumiza. Tulia nimekwambia. Bora nipige mimi. Usiniulia mwanangu Kiku. Umekataa kuniambia ukweli. Mwambieni afungue kurasa, huruma ni hurumie. Naona fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi. Odi. Odi. Shemeji? Karibu. Asante. Shemeji. Karibu. Asante. Bwana Shem, muda fulani nilikuja hapa sijakukuta. Nilijua kabisa umeenda shamba. Sasa muda huu nimerudi tena hapa ili kukupa majibu, maana nilifanikiwa kwenda tena kwa Feti. Feti bwana amesimamia pale pale kuwa hawezi kukusamehe. Na tusichokijua kwamba kumbe Feti ameolewa. Na ndio maana anaweka ugumu swala la kukupa wewe nafasi nyingine. Amesema kwamba kama atakusamehe kwa makosa yale mengine uliyomtendea. Lakini kuhusu mahusiano wewe na yeye amesema basi. Ana mume wake na ameshaanza maisha yake mapya. Aha. Kumbe ndo maana anazungusha. Lakini mimi ule sikumpa talaka. Inawezekanaje akaolewa na mwanaume mwingine? Mbona hii familia inataka kuletea mambo ya ajabu? Ila sawa, nashukuru sana shemeji kwa msaada wako. We nenda ili swala nitalishughulikia mwenyewe.
mbona hai tena huku ni wapi? Ase ndugu yangu. Yaani huu mguu unaoona huu nilikuwa nakuja kwako. Wale kwa nipitie pale kwanza kwa Juma, alafu kisha nielekee nyumbani kwako. Kwa kuwa tumekutana mazingira haya, basi acha tuamalize hapa. Ndugu yangu, mimi labda msisitizo wangu ni vile vile kama mwanzo. Mimi napenda kuwawaga kwa sababu kama unavyojua bwana mjomba Shedafa tayari kachanifanyia mazingira mjini. Mimi nilikuwa nahitaji kwenda kufanya kazi ndugu yangu, maisha hapa kijijini ni magumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuaga nahisi kwenye kesho au kesho kutwa kwenda mimi nikasafiri. Hilo ni jambo la msingi sana ndugu yangu Makoa, ukizingatia sisi ni marafiki, kuagana ni jambo la msingi sana. Sasa nikuulize kitu kimoja, unaondoka na kibatali chako? Mjomba Shedafa mimi amenipigia simu. Unajua mjomba Shedafa na nyumba ina taa kubwa tu, tena inawaka. Sasa sijajua wewe, labda nioboreshe swali, yani umetumiwa nauli ya kwako peke yako yani? Nauli nilotumia mimi kwangu peke yangu. Lakini sasa wewe kuna kitu nimeshakutoa. Unamaanisha nini? Ndio. Yaani kwamba kuhusu mke wangu mimi niende naye mjini. Basi hilo swala labda nikuweke wazi. Ndio. Unajua mimi kule mazingira ya mjini mimi niko chini ya himaya mjomba Shedafa. Huenda labda atanipangia chumba au ataniweka kwake. Mimi nitamsikiliza yeye kwa sababu mimi niko chini yake. Kwa kama atanipangia chumba narudia mke wangu naenda kukaa naye. Hapo vitano tena. Yaani kwa sisi wanaume tulivyo, yani uwezo ukakurupuka tu mchukue mke wako uende naye. Shelewa? Unaweza ukajibania riziki. Si unajua? Unaweza kukutana na watu wazuri wengine zaidi kuliko hata mke wako. Sisi ukienda naye kuna vitu unakuwa kama unajinyima. Si unajua kwenye mambo ya kujipakulia. Basi sawa, acha nielekee kwa Juma kwa sababu mimi naye tulishakutana hapa. Haina haja mimi kwenda kwako. Wadogo zangu, hivi mnaona hili swali liko sawa kweli? Yaani mtu umemuoa, kweli mmegombana, anakurupuka anaenda kuolewa na mtu mwingine. Na nimejaribu kila njia kumuomba msamaha, lakini hanielewi. Hiyo haipo sawa, haipo sawa, haipo sawa. Hiyo haipo sawa. Huo ni ubaya. Huo ni ubaya ndugu yangu, hilo halipo sawa. Sasa afadhali nimewakuta hapa. Twendeni mkanisaidie kumtoa mtu roho. Nimeshachoshwa na haya maumivu. Au basi wacheni hili swala nikalifanye mimi mwenyewe. Nisiwape kesi wadogo zangu. Ila sasa nitakapoenda polisi muonyeshe ushirikiano. Tuko pamoja? Tuko pamoja naye. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sawa, leo mtu naenda kumtoa roho. Yaani ndugu yangu, mapenzi mimi simlaumu wala simshangai. Yaani kama JGS, yani kila mmoja lazima apate goli. Ila kitu ambacho nafikiria matokeo yatakayorudi huko iko ndio kitu ambacho nafikiria. Sasa ndugu yangu, mimi naomba niende nyumbani. Nasubiria matokeo yanotoka huko. Nakusikiliza mdogo wangu Faiza. Dada yangu kipenzi, kuna jambo linanitatiza mdogo wako. Jana nimekutana na Makoa. Ameniaga kwamba anaelekea mjini kwa mjomba wake, kuna kazi kamtafutia. Nadhani unajua dada, siwezi kukaa mbali na Makoa. Nimekuita hapa kusudio langu ukaongea na Makoa kama kuna uwezekano ampigie simu mjomba wake ili ninae kwa mjomba wake na mimi pia. Faiza mdogo wangu, hilo lisikupe shida. Hapa kuna safari tunaisubiria. Tunamsubiria tu mama mdogo arudi. Safari ya kwenda kwa mume wangu imerejea. Na huko kwa mume wangu tunaenda mimi na wewe. Sijui unanielewa? Nikishaenda mimi na wewe huko, wanaume wapo tu. Utawapata hata huko tukienda. Shida iko wapi mdogo wangu? Achana na huyo Makoa, kule utapata wanaume wengine wapya. Dada, kwa kila sehemu ambayo nitakuwa naenda, nitakuwa nabadilisha tu wanaume. Nahisi unajua, siwezi kubadilisha mwanaume mwingine yoyote zaidi ya Makoa peke yake. Nitakuja na mwanaume mwingine. Mimi nampenda Makoa peke yake. Siwezi kumpenda mwanaume yoyote hata tokee mjini. Siwezi dada. Mfano mzuri mdogo wangu.
unaona kwangu mimi na Kiku. Wewe ulijua kama nitaachana mimi na Kiku? Hapana. Na wewe unajua jinsi tulivyopendana mimi na Kiku. Lakini mwisho wa siku tumefanyaje? Tumeachana. Sasa hivi nimepata mtu mwingine, maisha mapya, naenda kuenjoy maisha mengine mapya. Ambayo hata wewe hayo tunaenda kuenjoy wote. Sijui unanielewa? Hebu iga mfano wangu mdogo wangu. Kwa nini unang'ang'ania tu huyo mwanaume mmoja? Mdogo wangu Faiza. Hebu kubali. Niamini. Utafurahi tunapoenda huko. Sawa dada, nimekuelewa. Nitaenda na wewe. Ila sidhani kama nitamsahau Makoa, kwa sababu ndiye mwanaume ninempenda peke yake. Ila Makoa naona fukuto la mapenzi, fukuto la mapenzi.